Asogo jakira bano manchi muri ngato kuriye birengera libya ba Kenya nene kuruasi county ya Nyamira anene asengane liye lengete egoikiwa asobo sibwe bunge asirit kulalero ye lengete ku mwaka isikomokonyi bumurai bwense ligati gachagua kurengana bamenya bu be county Nyamira anene kuruasi nsemeli ya kemera yego toka sibunge kitu masaba igobanyarire bakuruye birengera libya ba sebono batirumna murai bwense nere omocho nere omocho lete ko bomoko nyoye nere uganiti use nere nandura kwanire ngane iyo ekarobatirana nere ugusira ligatigashagwa wakwa isiko kuruwa sobisi yoko bomukonyi umurai wensi nyeri gachagwa asarenda ende nyumbani kwa mana ni mtu ambaye akona ukabila the first position ye yeah, alisema ya kwamba hii serikali ni ya shares ile ilimaliza kabisa kisiasa yeye si mtu ambaye anataikana kuwa kwa ile afisi even the profile ya kufanya kazi ya deputy ajui itinerary ya kufanya kazi ya kila siku 24 hours ajui ni afadhali aende nyumbani alafu uchaguzi ufanywe wengine kwa chumbe wasiweke hiyo muswata kwa sababu rais wetu William Samoei Ruto walikuwa wawili tuliwapigia kula wakiwa wawili rais na naibu wake. Hiyo impeachment kama wanataka ikisindikana, wanaleta kwa wananchi ili tupige kula tuone kama tutarutisha huyu naibu wake ligati kwa sawa. Sababu sisi mwenye tulipigia kura ni Samoei William Ruto, huyo rais yetu, sababu yeye ndiye alichagua Gachagua kama running mate yake. Na kama president ameona Gachagua ameanza kuyumba yumba, ako na light ya kumuweka nje ili Kenya iendelee mbele. Ikiwa naibu wa rais awaambatani na yeye ni kuonyesha kana kwamba yeye amtaki, na kama amtaki atoke tuendelee na serikali kwa sababu bado muda na bado mto wa kudoza tuendelee kwa kazi. Kama wameona hii serikali imewashinda, kuacha watoke wote. Turudi election tutague watu wenye wanafanya nini kwa tufanyie kazi. Hata yule Ruto mwenyewe anataka kuuza uwanja wa ndege. Sasa si ni kama nataka kuuza Kenya yetu. Sasa kwa watu wajizuru wote, turudi election, tupange serikali yenye inakuja, tutakuwa viongozi kwa wana.